wakandideti wa mji wa Butembo mnaogombea viti vya wabunge. Muda huu wa kampeni, Moto TV inawapa nafasi ya kuzungumzia wakaaji mipango yenu juu ya nchi. Saa 4 kila siku, mpendwa mtazamaji, usikose kujiunga na Moto TV. Ni muda wa kuletea mwangaza kuhusiana na mipango mbalimbali ya wabunge, ili ujue ni mpango gani ambao unaambatana na mahitaji ya raia kwa kweli. Jambo mpira mtazamaji, na tumai uko salama pale popote kwenye uko nafata Moto TV. Na ukaribisha mara tena katika kipindi hiki Le Congo Selo Sa Vision, kipindi ambacho kinawapa wa candidat député nationaux na candidat député provinciaux nafasi ya kuwazungumzia ni nini mipango yao wakichaguliwa kwenda kuwakilisha raia Goma ama Kinshasa. Katika kipindi cha leo tunampokea candidat député national ambaye amepewa numero 10. Jina lake ni Edgar Mateso, ambaye nakaribisha. Jambo bwana Edgar Mateso. Asante kwa kunipokea katika kipindi hiki. Na kwa kwanza utajitambulisha kwa urefu. Sisi tumesema tu Edgar Mateso, candidat député national numero 10. Unaweza kujitambulisha kwa wale watazamaji wetu kwa urefu? Uko nani? Unafanya kazi gani? Ujitambulishe kiurefu. Asante. Mimi ni Katembo Mateso Edgar. Nimekuwa mgombea kwa ubunge wa taifa, députation nationale, candidat numero 10 à ville de Butembo. Watu wengi walikuwa wamenijua kwa jina la Edgar Mateso, nikitetea raia wa Butembo na wa Nord Kivu, kwanza kwenye shirika la raia ya Butembo, société civile, nikiwa premier vice president, na baadaye nikawa premier vice president ku coordination provinciale ya société civile. Lakini nijulishe kama kuingia kwenye uongozi wa shirika la raia unakuwa na unatoka fasi fulani. Kwangu mimi nilikuwa nikitoka katika kikundi cha walimu ambako tunataja Sieko. Ni kusema mimi ni mwalimu wa masomo. Nilikuwa nikifundisha kwenye masomo ya Institut Monseigneur Henri Pierrat tangu mwaka 2005 mpaka 2018, 2005 à 2018. Na kwa leo mimi ni mwalimu kwenye university, nafundisha ku Université de l'Assomption au Congo UAC, na mimi nakuwa affecté ku departement ya philosophie. Zaidi sana wale wa vijana ambao watakuwa wapadri pale Bulengera, ni sisi tunawafunza, na hata ku departement ya communication wale wa pasha habari ni sisi tunawafunza. Na katika kazi mbalimbali ambazo nimetenda a part enseignement, nimeongoza vikundi mbalimbali sawa community yetu ya Waira Wanande katika Kianda. Nilikuwa secrétaire général, tulitumika na Padre Vincent Machozi, lakini aliuawa wakati tulikuwa na tumetayarisha dossier ya kupeleka kwenye mahakama makuu Lahe ku CPI. Walimuua na ametoka kule na amedepose dossier. Kuna mambo mingi alituambia kishatoka kule. Na nilikuwa nimesema vile kama tulisaidia kwa uongozi wa shirika la raia ya Butembo na ya Nord Kivu. Kwa kifupi mimi naweza sema ni mimi mwalimu Katembo Mateso Edgar. Unaweza kutuambia umemaliza muda wa miaka karibia ngapi
shiriki kule kunako shirika la raia societe civile? Societe civile tulifaa kwanza election ya kwanza ya 2015, lakini kulikuwa watu wamoja ambao walisema no, mlifaa hiyo election, sisi hatukushiriki, ni sharti turudi katika ingine election. 2016 tukafaa ingine election na ile ikakubaliwa na watu wote, na wakati ilifika 2018 tukafaa election ya coordination provinciale. Na nijulishe kama mhula wetu ku societe civile inakuwaka ya 4 ans, na ukihesabia de 2018 à 2022 tulikuwa tumefaa ile 4 ans, nikusema manda yetu ilikuwa imeisha. Lakini mimi nimetoka huko na hatujawahi kuorganize election sababu barabara ilifungana, tukashindwa kuwaleta wagombea na watakao chagua kutoka katika makoordination mbalimbali za mitaa na za jiji, ili waweze wakafika Goma kusudi tufanyishe hiyo election. Alors ilikuwa ngufu kwa kuweza kuorganize ile election, na nimetoka huko na tungali naendelea na hiyo matayarisho. Bwana Edgar Mateso, sasa leo unatoka shirika la raia na umetaja jina lako kama miongoni mwa wale wa candidat député national na wamekupa numero 10. Unaweza kutuambia motivation yako ni nini kilikusukuma uingilie njia ya politiki, njia ya siasa? Asante. Inakuwa swali nzuri sana. Wakati nilikuwa ningali kwenye shirika la raia, tulikuwa tukifunza watu tukisema kama kandida haiko njo mwenye anapaswa tayarisha population, lakini ni base, ni population ambayo njo inapaswa tayarisha kandida, kwani kandida ni representant wa population. Na ni vile wakati ilifika le 14 Mei, le tarehe 14 mwezi wa 5, sisi kama walimu wa Butembo tulikuwa na kikao tukijiuliza ni nani anaweza akatusimamia sisi kama walimu ili aweze akaenda tetea madosie zetu ambazo tunakuwa nazo sisi kama walimu. Na tukasema huyo mtu ni sherti atetee shida za walimu, na hata akuwe na makapasite za kuweza kutetea shida za wengine wakaaji wote. Na ni maana tulitafuta miongoni mwetu watu wengi. Ku niveau national tulikuwa wagombea 5, na ni hapo wakaniteua kama kandida. Ni kusema wakati mimi ninaweza kuwa na mambo ambazo mina tekeleza kusema niende tetea, inawezekana zisiambatane na shida za watu ambao wanapenda ni watetee. Ndio maana kwa ngambo yetu sisi tulisema mtu ni sherti ateuliwe na kikundi chetu. Na baadaye wakati niliteuliwa na wenzangu walimu a proportion de 71%, parce que sisi tulifaa election primaire kwetu, zingine masindiketi za hapa Butembo sawa sindika ya waganga, nao wakasema tunakuwa na shida nyingi, lakini hatuna mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tutafute miongoni mwa wala watakao gombea yule ambayo tutabebesha shida zetu. Na wao vile vile wakaniandikia kibarua wakisema tumemaliza Assemblée Générale na tumekubaliana kwamba ni wewe ambaye tutasupport na tutakubebesha shida zetu sisi kama waganga. Ni kusema motivation
personnel inakuwa chini kushinda motivation za vikundi ambavyo vinakusukuma, kwani tunaenda kule sio kazi yetu, lakini ni kazi ya wale ambao wameshikamana nyuma yetu wakitutuma tuende tukatetea shida zao. Bwana Edgar Mateso, umesema umechaguliwa kwenda kuwakilisha kwenda kuwakilisha raia wa Butembo kupitia malalamiko ya walimu na waganga. Sasa unaweza kutuambia, baada ya kuchaguliwa na ile makundi ya watu wawili, umeandaa projet de société gani? Umeandaa mavision gani ambazo utenda tetea Kinshasa, si kwa jina ya makundi hayo mawili tu, lakini kwa jina ya raia wote wa Butembo? Umeandaa nini? Projet de société yako iko na ma priorite gani? Asante. Mahali kote ambako niko napita nikiwahimiza watu na wote ambao wanazoea kunisikiliza, mimi nazoea kuambia watu mwanabunge ni mtumwa wa raia. We mwanabunge ukianja kuambia watu unasema mimi mnitume naenda fanya hiki na kile, utakuwa umewadanganya watu, na ni sherti ni wale ambao unaenda tetea wa kuinue na wakubebeshe kazi ambayo unaenda fanya. Wanakuonesha shida zao na ni hizo shida ambazo unaenda tetea, kwani wewe ukianja kuja unasema mimi nitafanya hiki na hiki na hiki, utasema bongo kwani wakati election inaisha, kunakuwa rais ambaye amechaguliwa, amekuwa investi, anakuwa na ile ambayo wanataja vision du chef de l'etat. Na ile vision du chef de l'etat ni kusema kwa miaka 5 mimi kama rais nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na hiyo vision anaipatia yule ambaye ameteua kuwa premier ministre, mwaziri mkuu. Na huyo premier ministre anageuza hiyo vision amo plan wala programme ya gouvernement, na inakuwa ya miaka 5, na anakuja kwenye bunge akisema kwa miaka 5 tutafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na ninyi wanabunge mnaangalia mnasema kwa kweli hii mambo ambaye huyu mwaziri mkuu anakuja nayo inaambatana na shida za wale ambao walituchagua, na mnamkubalia. Mkishamkubalia, sasa mwanabunge ni sherti arudi kwao mahali alipochaguliwa na aanje kuwaelezea wakaaji ni nini mipangilio ya government kwa miaka 5. Na sasa kila kikundi, sawa walimu, wakulima, wafanyabiashara, wa vijana, wacheza kabumbu, kila watu wanaangalia katika hii mpangilio ya miaka 5 ya government. Sisi kama raia ya hapa kwetu tunakamata hiki na tunakubebesha ni pale wanasema mnafaa constitution ya cahier de charge. Cahier de charge mnasema wakati sisi tumekuteua, wakati sisi tumekutuma ni kwa ajili ya shida zetu. Kuona kama hii shida imeingia katika programu ya gouvernement, wakati utakuja kwa pumziko inayokuja, tunakuomba utupatie resulta ya hii kitu. Nitakupatia mfano mmoja. Unakuwa mgombea, unaambia watu mimi wakati nitapita tutajenga stade ya football. Unaenda fika kule, haipatikane katika programu ya gouvernement. Wewe kama mwanabunge utafanya nini? Kwani umeambia watu kitu ambacho hakimo katika programu ya gouvernement. Utakuwa umesema uongo. Ni sherti watuchague kuangalia kama tunakuwa na capacité d'analyse ya maprobleme za societe, na kama sasa wakati wanatupatia hiyo cahier de charge tunakuwa na nguvu
ya kuweza kuitetea. Lakini wakati mimi nasema hiyo, si kusema kama mimi sione shida za Wakongomani na kama sione ni nini tunaweza tukatetea, lakini mimi nasema priority inakuwa kwa wale electeur ambao wanatuma, ni wao wanasema anjia kwa hiki na malizia kwa kile kulingana na program ambayo imekuwa. Kwani mimi naweza kupatia mifano sawa 2 wala 3. Mfano wa kwanza, unajua kama shida ya huku kwetu inakuwa ni shida ya amani. Na wakati tulikuwa kwenye shirika la raia, tulikuwa tukaonesha kama ni nini wanaweza wakatekeleza ili amani uweze ikarudi kwetu. Tulikuwa naonesha kama katika jeshi letu kumeingia wale watu ambao walikuwa wakimiliki silaha, walikuwa nagombana na nchi yetu, na ni wao tumepatia mamlaka, tukisema ni sharti hao wabadilishwe. Tulikuwa tukionyesha kama huku kwetu kumekuwa waasi ambao wanaendelea kuhusiana na maaskari moja, ni sharti wale tuwashete kidole na tuoneshe namna gani tutatumika. Tulikuwa tukionyesha kama si la muhimu kuendelea kutafuta maaskari jeshi wa kutoka katika nchi zingine, lakini tuangalie namna gani tunaweza tukasapoti watoto wetu ili waweze wakaingia katika jeshi letu. Sasa Bwana Edgar Mateso, unadhani kuwakilisha donc kufikisha ile mawazo yenye mko nayo isemeke, ulitayarisha nini katika projet de societe yako juu ile maneno yenye mnasemaka ifikie masikio yenye naweza isikia? Tunajua kwamba kazi ya mbunge ni kupitisha sheria, kupiga kuvotelwa na kukontrole. Sasa wewe ulitayarisha nini kusudi wale wenye wiko sanse kusikia ke huko tuko na tatizo ya amani wasikie na wareagir? Kwa ngambo yangu nilipenda turudishe mwanabunge kwenye kazi yake, na asiwe mtu ambaye anakuwa mbali na raia, lakini awe mtu ambaye anakuwa karibu na raia. Ndio maana nilikuambia kama mwanabunge ni mtu ambaye anawakilisha bose wake. Bose wake ni ule raia ambaye alimchagua, na ni bose ambaye anaambia mtumishi wake, anasema mtumishi wangu fanya hiki. Na ndio maana ninakwambia niseme wale ambao wametuteua, wale ambao wanatusukuma mbele, wana shida ambazo tunaenda tukatetea. Ndio maana nilikuwa nakuonesha niseme kunakuwa shida ya usalama, kunakuwa shida ya wenzangu waalimu ambao kwa leo kila mtu anasikia rais akisema gratuite de l'enseignement, lakini watu wanasahau kama huyu ambaye anashikilia gratuite ni mwalimu na hapokee. Na leo wanasema gratuite de la maternité. Watu wanasahau kama huyu ambaye atazalisha huyu mama kwa maternité ni mtu ambaye anastahili mshahara. Lakini watu wanapika mkono wakisema tutazaa kwa bure, watoto wetu watasoma kwa bure, na wanasahau kama kuna watu ambao wanastahili wapewe mshahara. Leo tunasema tunalia amani. Tunasahau kama kusudi amani tuipate, askari jeshi ni sherti wawe katika condition nzuri za kupokea mshahara ambao unastahili kwa kazi yao. Hapana kusema ni wanabunge watapokea franga nyingi, lakini hao ambao waliwafundisha kazi, wale ambao wanawatunza, wale ambao wanawachunga, wale hawana mshahara ambao unastahili. Ndio maana sisi tumesema kazi yetu ambayo tunaenda kufanya kule, hatutafanya kazi yetu, tutafanya kazi ya huyu raia ambaye anakuwa na besoin yetu, kusudi tusije tukafanya selon notre volonté, lakini tufanye kila kitu selon volonté ya yule anayetutuma. Na yule anayetutuma ni yule anayetuchagua, anayetuteua, na ni yeye
kila mara tunapashwa fika kwa kila 3 mois kwa vacances, tuna renouveler cahier de charge yake conformément na mipangilio za government. Na hiyo tunazani kama tutakuwa tumepatia mwanabunge sura nyipya, kwani mimi nazoea kusema projet de société ni ya parti politique. Lakini mwanabunge anaendea kwa cahier de charge ya population ambayo inakuwa na hitaji lake, ambayo inaona magumu, ambayo inaishi magumu, na kila mara, kila mwaka, kila wakati wanakuwa wakisema kwa hizi siku kumekuwa tena hii shida. Mwanabunge wetu, kuja hapa tuongee na wewe, utusaidie kuenda tetea hii kitu. Lakini wewe ukisimamia kusema mimi nitasema kwa ajili kwa mfano ya dawa. Sasa dawa wakati itapatikana utatoka kwenye bunge. Sasa huku na kule, huku kwenye uko nazunguruka, kwenye uko napita. Unadhani miongoni mwa parmi ma besoin ya population ya Butembo muko nini? Besoin ya kwanza ni amani hapa kwetu kwenye tuseme ku Nord Kivu. Ile ni priorite de priorite. Besoin ya pili ni kusema watu ambao wanakuwa na kazi wapewe mshahara ambao unastahili, kusudi watoto wetu nao watarajie kumaliza masomo ili waweze nao wakafanya kazi, nao wawe na mshahara ambao unastahili. Besoin ya tatu ni kusema vijana ni wengi, kila mwaka unasikia tena wamepea autant de diplome kwa universite, autant de diplome kwa école secondaire, lakini unaenda ona wale wote hawana kazi. Wote hawana kazi. Tunasema government initiative itayarishe iwapatie hao vijana wapewe kazi. Lakini wakati hatuna yule ambaye anaweza kufanya control, kuangalia kama pesa ambazo zimetayarishiwa kwa ajili ya kupea kazi, ya kufanya mishahara, kutengeneza viwanda imeendea wapi, kama hatuna yule ambaye anapaswa fanya hiyo control, tunakuwa tutarudi nyuma, hatutawahi kushikamana. Wakati amani imekuwa, wakati vijana wamepata kazi, wakati kila mtu amepewa mshahara wake, tunaweza tukatengeneza barabara, tunaweza tukatengeneza milimo, tunaweza tukafanya hata zingine mamiradi, tukijua kama wale ambao wamepewa kazi, wamepewa uwezo, wameanza tumika huku na kule, wanakuwa bien gere na gouvernement inawapatia vitu ambavyo ni vya maana kwa kuishi. Sasa Bwana Edgar Mateso, manda yenye mko natafuta ni ya 5 tu. Unadhani wa député wa 4 wenye watachagulwa Butembo wakifaa kazi yabo mzuri, wakireste mcharge yabo ya député nationaux, unaweza zile mabesoin kuzisatisfaire, naomba miaka ngapi? Bon, ya kwanza, wakati tunaomba wakaaji watuchague, ni sherti wakaaji waangalie kama miongoni mwetu tunaweza kuwa katika umoja. Kwani wale watu 4 watakaochaguliwa wakishindwa kuungana, wakati watafika kule hawatatusaidia kwa kitu. Wakati wameungana kwanza, wale wa Butembo wataweza kuungana na wale wa kutoka Lubero na wale wa kutoka Beni. Ukiangalia kwa mfano hii espace Beni Lubero, tunachagua wa député 23, 23 député. Hii 23 député tukienda ungana, mimi nadhani kama ijapokuwa hatuwezi tukashanje vitu vyote kwa ile miaka 5, lakini kunaweza kuwa amélioration des conditions de vie par rapport gisi ilikuwa kwa hizi siku ambazo zimepita. Lakini tukishindwa kuungana, hatutaweza kusaidia wakaaji wetu. Na ndiyo maana tunazoea kusema wale ambao watatuchagua wanatuona
na wanaangalia. Tukianza kugombana hapa hatutaweza kuenda tukaungana, lakini tunadhani kama kila mwaka kila député wanakuwa na 6 mois de vacances. Na mwa ile 6 mois de vacances ni wakati ya revenir vers la base, kurudia kwa kwenye wale ambao walituchagua, tu actualize cahier de charge na tuwaoneshe ni nini tumetenda na ni nini tumeshindwa na vizuizi ambavyo labda miongoni mwao wanaweza wakasema ikiwa mlipata hiki kizuizi mkipita hivi inaweza ikawasaidia. Na tukienda pima, kwani tutakuwa tumeungana sisi wa ine, tutaweza tukasaidia kwa ile tena 3 mois ambayo imetiliwa katika sheria, tuwezi tena tukaleta mabadiliko mapya. Lakini wakati kila candidate wala deputy anajigamba aseme mimi mwenyewe nitaweza, hatutafaa kitu na tutaendelea kuwadanganya wale ambao walituchagua. Na ndio maana unaona deputy anakuwa akisha shindwa kufaa bila yake, kuonesha wakaaji kama walimtuma afanye nini na amefanya nini, utamkuta sasa ataanza kufanya hata kazi ambayo si yake. Utamkuta ameanza kutengeneza vileo, sio mbaya, lakini sio kazi ambayo wanatutuma kule. Kupea pesa sio mbaya, lakini sio kazi ambayo wanatutuma kule. Wanatutuma kwa ajili ya vitu 3. Tunaenda wakilisha wakaaji wa Butembo. Kusudi mahali tunasimama, maneno tunasema, kazi ambayo tunafanya iwe kwa niaba ya wale wakaaji ambao walitutuma. Ya pili, tunaenda tengeneza sheria ili hiyo sheria iwe kwa manufaa ya wakaaji ambao walituchagua. Ya tatu, tunaenda faa control ya gouvernement, kusudi kazi zote ambazo gouvernement inafanya, kazi zote ambazo wa ministre mawaziri wanafanya, tuweze tukahakikisha kwa raia wetu ambao walituchagua ni nini imeendeka vizuri, ni nini imeendeka mbaya. Ikiwa huyu mwaziri alifanya tendo ambalo halikufurahisha wakaaji, tuwe na hiyo mamlaka, kwani tutakuwa tumepewa mamlaka ya kuweza kumuondoa kwenye kiti wala kumpatia malipizi, kwani hiyo ni mamlaka ya député national. Ikiwa tumefanya hiyo, tutasaidia kwa kurahisisha kazi, na wale ambao walichagua watapata faida ya kukuwa na mgombea ambayo yeye hawadanganyi, lakini anakuja akiwaambia kweli na kuwaonesha mipangilio ya inji imefikia wapi, kusudi tuweze tukaleta changamoto nyipya kwenye siasa ya Kongo. Edgar Mateso, depuis 2006 tunavotea kawa député. Tumevote mara 3, 2006, 2011, 2018. Est-ce que unaweza tuambia namna gani unaapreciaka kazi yenye wa député wote wenye tumechagua mwile mandat 3 wanafaka? Unaaprecia namna gani? Bon, katika kazi ambao wa député wanafanya, kuna vimoja ambavyo wameweza na kuna kuwa vingi ambavyo wameshindwa. Nitakupatia mfano. Mwi manda yenye ilipita, kulikuwa depute moja wa Butembo ambaye alimuita mwaziri le ministre de l'économie, akampeleka kwenye bunge na akamuswali, akamuuliza seme, we umewaambia wakaaji wa Kinshasa kwamba siku ya Noel 2021 watakula hii samaki ya Thomson a moins cher a 200 francs. Na kwa nini Noel imepita lakini hiyo samaki haikushuka bei? Na alimuondoa kwenye kiti. Nikusema hiyo kazi ya control aliweza akaondoa huyo ministre kwenye kiti. Lakini unasema Thomson inaweza acha kweli wanaangusha mtu, alisema bongo.
Kuna kuwa mawaziri ambao wamedanganya wakaaji kwa vitu vyenye faida nyingi kushinda hata Thomson. Ukikamata par exemple ministeri yetu ya EPST, utakuta walimu wamedanganywa siku nenda siku. Ulisikia katika hotuba yake rais akisema kwa leo mwalimu wa primaire anapokea 408,000 francs. Ijapokuwa tunajua kama haenezi hata $100. Kwa leo kikalkile iko chini ya $90. Sasa mwaziri amedanganya rais, lakini wamemwacha pale. Hakuna hata yule ambaye anaweza akamhamakia, akamkaripia na hata kusema kwa sababu umewadanganya watu wote wa nje ya Kongo, walimu na wazazi na wanafunzi wetu, na kuondosha kwenye kiti. Lakini ule wa Thomson ya Kinshasa yeye walimuondoa, lakini waliacha huyu ambaye anawadanganya watu. Mfano ya pili, uliona dossier ya Minembwe. Huyo ministre walimuondoa kwani alisema Minembwe inakuwa kumili. Ni kitu ya mzuri kwani tuliona kama tunakuwa na wabunge wa suja. Lakini unasema huyu ministre ambaye alidanganya president la republique ya kwamba hapa Beni kunakuwa 20,000 militaire na gouvernement inatoa bunduki 20,000, inatoa temi 20,000, chakula ya watu 20,000, lakini wakati rais anafika Beni anakuta hakuna hata 10,000. Wanakuwa wadogo kwa 10,000. Sasa tunakosa huyo mwanabunge ambaye atamuitisha huyo mwaziri ambaye amedanganya hata rais, hata wakazi wote, wananchi wote, wakongomani wote. Tunakosa huyo ambaye anafanya hiki. Na ya mwisho ambayo hawakufanya vizuri ni kusema hawakuonekana. Senka depute na kuwa na 30 mois de vacances. Lakini unaweza evaluer kama kila depute alifanya combien de mois. Hawakurendre compte kwa population. Na ni ile tunapenda tukorije. Kwani utatetea wakaaji nini ikiwa wewe hauonane nao, hauikae nao, hamuchambue shida zao pamoja ili uweze ukarudi ukisema nimetoka kwenye wale ambao walituchagua. Tumeonana na wakongomani wa Butembo, tumeonana na wakongomani wa Kivu ya Kaskazini, tumeona shida ni hii na hii na hii. Ninyi kama mawaziri, ninyi kama government, muweze mkasaidia wakaaji wetu wa Butembo kwa hizi jambo. Lakini hiyo wakati inakosekana, na ndio maana tutaendelea kulia kila siku kwani hatuna wale watetezi. Na ndio ulikuwa naona kila mara kulikuwa shida, olie kukimbilia wale wa depute ambao wamepewa hiyo manda, watu walikuwa natukimbilia sisi kwenye societe civile. Sema societe civile mtusemee, tumekuwa na shida fulani, mtusemee kwenye waongozi, kwenye mawaziri. Tunasema kweli sisi tumekubali kufanya hiyo kazi, lakini tuko bloke quelque part kwani hatuna uwezo ya kumuikalisha wala kumwangusha mwaziri ambaye hakufanya kazi yake vizuri. Bwana Edgar Mateso, muda wetu uko naenda kuisha humo studioni. Unaweza kutuambia kwa mwisho una ujumbe gani kuhusiana na processus electorale, kuhusiana na kampanye na kuhusiana na wapiga kura wote wa ujumbe wangu ni kuwaambia wakaaji wa Butembo ambao wanajitayarisha kwa kura ya tarehe 20 mwezi Desemba, nikiwaambia kama tumefika kiwango ambako wanatupatia ruhusa ya kuangalia kama wanabunge walitutendea vizuri. Ikiwa tulifurahia kazi yao, tafadhali tuwarudishe huko waendelee kutuwakilisha. Lakini ikiwa miongoni mwao tumeona wale ambao wanastahili kuondoshwa na tutie watu wapya, tunapenda tuwaambie wote ambao wanatusikiliza na wanaotutazama ya kwamba ni sisi Katembo Mateso Edgar ambao tunakuwa une nouvelle solution, ambao tunaweza tena kuleta changamoto nyipya kwenye bunge. Wale ambao walikuwa wakilala waondoshwe, na sisi vijana wapya tuweze tukaleta changamoto nyipya
tukiwasaidia wakongomani na tuamshe ubunge uwe ukisikika, mwanabunge aseme, atetee wakaaji kila mara kunapokuwa shida. Huyu mwanabunge aweze akachuchelea asaidie ili wakaaji watoke katika hiyo shida. Lakini wakati wananyamaza, tena watu wanakimbilia societe civile, wanakimbilia sijue sengo, ile inaonesha kama wanabunge wamepoteza hiyo kazi. Na leo unaona kama IGF ambayo inafaa control imefanya kazi ambayo mwanabunge angepashwa fanya. Lakini sisi tunasema tangu leo ni siku ya mabadiliko, na sisi kama numero 10 à la députation nationale ni sisi ambao tunaweza tukasaidia kuleta hiyo mabadiliko, kwani tulisema bila hoga kabla tuwe wanabunge, na tunazani kama tutaendelea sasa kufanya nguvu, kwani sasa tutakuwa tumekuwa na maimmunite. Tutajua kama hatuwezi tukafungiwa tukisemea wakaaji, hatuwezi tukapata mtu ambaye anatuhofisha. Lakini tunajua kama tulikuwa tukikimbia wakati tulikuwa kwenye societe civile, wanatafuta huko na kule, tukishafanya declaration tunavichama, wakati ya kuvichama imeisha. Wakati mtatupatia kura katika mji wa Butembo, itasaidia sasa kuleta mabadiliko. Hatuwezi sema kama sisi tutageuza kila kitu, lakini tunawaza kama akili yetu, masomo ambayo tumesomea na experience ambayo tumekuwa nayo, tutaiongeza kwa wengine ili na sisi tulete contribution yetu. Na tunawaza kama population ya Butembo haitakuwa desi wakati watatutilia hiyo confiance. Wapime tu na wataona sasa mambo ikigeuka, tukiwasaidia, tukiwatetea, na tukifika hata mahali ambako wengine walikuwa na vichama kutofika. Tunakushukuru Edgar Mateso kwa kushiriki kipindi hiki Le Congo selon sa vision. Nami pia na washukuru, na hata nashukuru wale ambao wametuona, wametusikiliza, wametutazama na wamekamata hatua ya kuenda tuchagua tarehe 20, kwani sisi tunakuwa numero 10 à la députation nationale. Merci. Nakumbusha kwamba Edgar Mateso ni mojawapo wa kandida député national hapa katika vile ya Butembo kwa election za le 20 Desembre 2023 na amepewa namba 10. Pero mtazamaji, na kushukuru kwa muda ambao umetoa kusikiliza kipindi hiki. Tukutane baadaye katika vipindi vingine. Kwa heri. Makandideti wa mji wa Butembo mnaogombea viti vya wabunge, muda huu wa kampeni, Moto TV inawapa nafasi ya kuzungumzia wakaaji mipango yenu juu ya nchi. Saa 4 kila siku. Mpendwa mtazamaji, usikose kujiunga na Moto TV. Ni muda wa kuletea mwangaza kuhusiana na mipango mbalimbali ya wabunge, ili ujue ni mpango gani ambao unaambatana na mahitaji ya raia kwa kweli.